So mimi nataka niseme hivi. Hapa wasingishu kuna shida kubwa sana ya waisi ya mashamba. Na hiyo we must stop it. Tuko na makama shamba nane tunarudisha. Na tusemi please. Eh? Tunarudisha kwanza. Alafu sasa uje utuambie ilikuwa aje. Because tukiendelea hivi. Uyu wewe utanyanganywa leo. Mimi ndanyanganywa kesho. Kesho kuwa mimi ndakuwa mseni kufe. Uyu mungina uja anyanganya ule. Ule anyanganya. Hiyo atuisi kubali ye. Yeah. That's why nimekuja hapa mwenyewe. Kwa sababu I am 100%, not 99%. I'm 100% sure. Shamba ni ya hawa familia. Na mimi nataka niseme hii wazi. Kama wewe ni mtu, labda wewe ni mwanaume sana kutushinda, nipeleke kotini mimi. Huyu mama haisidi kuishi nyumba wenyewe, na watoto wake wametapakaa wako kwa majirani huko. Na wewe umetoka sijui mwingine ametoka sijui kikare, ati anaishi hapo mkoa. Mwingine anatoka Ndalat, ati na ni shamba wenyewe. Yule mtu mwenye alikuwa anauza shamba ya tani. Nataka nirudie tena. Bado ako hai. Mimi mwenyewe nimeongea naye. Hata sikutaja mara mbili akaniambia wana wakora. Akaniambia title ya hiyo shamba wajepeana na hata aliandikisha. Iko hapa. Report iko hapa aliandikisha akasema jamani hao watu wamechukua title ya nini? Ya ukora. So mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba tunaenda kubomoa hiyo nyumba. Nataka nitangaze hapa ya kwamba nimeleta mafundi wajengee huyu mama nyumba yake. Amen. Na hao watu wengine watu waishi kwa mashamba yao na haki yao. Period. Amen. Na ndio mimi nataka niombe wakaaji wa hapa majirani wetu hapa. Usitake vitu ya bure jamani. Shamba kama unataka kununua, enda tafuta lawyer, tafuta broker, angalia shamba, enda andika, lipa ikuwe yako. Same thing. Huyu mama huyu kuna mtu alinitafuta about 4 months or 5 months. Lakini nilifikiri labda tu ni si nikasahau. Lakini juzi ukuja ukalia chini vizuri, shamba ni ya huyu mama na watoto wake. Ile kitu imetuleta tukuja hapa. Na nataka nirudie tena vizuri. Wakati hao walikuja wakalalamika ya kwamba wamenyang'anywa shamba. Mimi nilifikiri labda ni dispute, yani labda ni ile kuna dispute la kawaida. Ama hata huyu mwenye analalamika ya kwamba amenyang'anywa shamba labda yeye ndiye amenyang'anya yule. Lakini kando na kotini, mimi pia nilifanya kazi ya mashamba kwa muda mrefu sana. Hiyo ndio ilikuwa biashara yangu ya tatu, kununua na kuuza na kukatakata. So ninaielewa maneno ya shamba vizuri sana. Wakati nilikutana na hiyo familia, wakati niliwaita na huyu Ngetich wa Human Right, nikapata kupitia document one by one. Nikapata kujua kwanza ilikuwa forgery from A to Z. Ya pili, nikachukua simu nikapigia kurir ule alikuwa msimamishi wa kuuza hii mashamba zote satani, na akani explain. I didn't even talk to him for 1 minute. Alishikanisha tu akaniambia shamba gani hiyo hapo, hiyo ni wakora. Hao walienda wakapitia sijui wapi wakapata document lands, lakini sisi kama tanning hatujebeana title na tunajua mwenye shamba. Na akaongezea akasema amekuwa all over, hata hii hata ni yote mzima hii ulikuwa unasikia skota wanasema ati shamba ni yao nini. Yeye mwenyewe alisimama kidete na akasema maktoa alinua shamba yake. Same thing na hii ametueleza vizuri, na uzuri yako hai, na uzuri alishaandika statement, alisha record ya kwamba hii shamba hii ni forgery namna hii namna hii. Yule registrar wa kwanza alikataa akasema hii ni forgery. Mwingine anaitwa Chepkwesi na ako na makesi mingi sana huyu Chepkwesi, hata kule Narok penye yako sahi. Akafanya same thing, akaenda akafanya nini, akapeana. Lakini kwa statement yake vile aliulizwa na watu wa Human Right, aka withdraw ati yeye aliforge my signature. Lakini kwenda kuandikisha statement kwa DPP akasema ni yake, ufuchi alikuwa ndani. Number 3, huyu mwenye amekuja kuchukua hii shamba, huyu mama anajiita ati Tamara sijui nani. Nimemuuliza mwenyewe, nimeongea na yeye for more than 30 minutes kwa simu. Nikamuuliza maswali, anapiga kona kwa umbali, oh ni shamba nilipea makto pesa ndio akanipatia. Nikamuuliza wewe uko unajua mwenye shamba hata ningekuwa nanunuliwa? Oh nili, yani ni mkora. Huyu mwenye tumempata hapa, huyu Kiptum. Nashangaa hata anafanya nini hapa. Mtu alikuwa councillor wa town, for your information. Bali angenunua shamba wakati hiyo
Sijui alienda kukula pesa yake na malaya malifanya nini, anakuja kwa shamba wenyewe. Eh? Alafu anasimama kabisa kwa shamba wenyewe. Na anajua walifugusa watu hapa. Huyu mama na watoto yake na wengine wote wanaishi kwa majirani. Hawana mahali pa kuishi, hawana kwao kwa sababu ya uwaizi. Na mimi nimesema hivi. And this is very clear. Kama kuna mtu yeyote, if there's anybody, ako na question mark, ama ako na tu sababu, ama ako na nini, awachane na kila mtu, anistake mimi. Anistake mimi. Na akinishinda pia, kotini, asijui kwa sababu ukweli ni ukweli, na tusimame na ukweli. Awa ndugu zangu wengi hata ni wapa chepia kwa hii. Walikuwa kwa hii group ya squatters, juzi wakisema hii shamba yote ni ya squatters. Unajua watu wengi walikuwa nafikiria shamba kwa Makto peke yake ndio imestakiwa. Hawakujua ni shamba yote hii hata nilikuwa imestakiwa. Mimi nimesimama imara kwa sababu lazima usimame na ukweli. Afadhali upoteze kura lakini simama na ukweli. Unaelewa? Na wale judges wa Supreme Court wakafuatilia polepole baada wakapata hiyo yote ni forgery. Na kuna mambo mengine sitasema hapa. Kuna ukweli ukora kwa mahakama. Na ni watu kutoka tribe moja ukifuatilia vizuri. Ima kesi yote Eldred, we must do something. Atuwezi kubali kuendelea hivyo. Afadhali uishi pointi moja na ni shamba yako umetoa jasho, umenunua. Kushinda sasa uje ufuguse mama kama yule. Kuna mtu alikufa hapa, kuna mama alikufa hapa. Anaitwa Edna. Kwa sababu ya hiyo kukuja polisi wamekuja hapa impunity, wameenda wamepewa pesa na wakora, wamepata order, wamekuja hapa wamefugusa watu. Huyo mama alikufa.